ya mlima Kenya. Tulisema bora msiguze mlima. Na tumewambia bora msituchokore. Bora msituhangaisha na maneno zenye hazituletei mbele wala nyuma. Wewe kama umechaguliwa na huko ndani ya bunge, wewe ni leader of majority. Wewe ni mbunge, fanya kazi yako. Porojo wachana nayo. Mlima Kenya sisi hatukuli siasa. Sisi tunakula kazi na development. Hizo meno zinatingika tingika huku. Mtu akiamuka tu ni kuongea na mouth diarrhea na kushindwa kupiganisha watu huku. Hawa watu si orphans. Wako na mwelekeo na wanajua kule wanaenda. Kiambu imekubali, Kenya imekubali. Wewe Kimani Kimanongo. Kimani Kimanongo. Wewe. Wewe. Ejio ni mako. Mlima Kenya. Tulisema bora msiguze mlima. Na tumewambia bora msituchokore. Bora msituhangaisha na maneno zenye hazituletei mbele wala nyuma. Wewe kama umechaguliwa na huko ndani ya bunge, wewe ni leader of majority. Wewe ni mbunge, fanya kazi yako. Porojo wachana nayo. Mlima Kenya sisi hatukuli siasa. Sisi tunakula kazi na development. Hizo meno zinatingika tingika huku. Mtu akiamuka tu ni kuongea na mouth diarrhea na kushindwa kupiganisha watu huku. Hawa watu si orphans. Wako na mwelekeo na wanajua kule wanaenda. Kiambu imekubali, Kenya imekubali. Wewe Kimani Kimanongo. Kimani Kimanongo. Wewe. Wewe. Ejio ni mako.